direction ya mpesa hapa inakuwa wapi? Oh, direction ya mpesa? Eh, utaenda hivi. Piga mlima, chapa kona, alafu utaremka hapa hata iko hapa kwa kona hivyo, alafu utaipata hivi. Nini? Give me a second. Oh, mpesa wanaenda hapa. Oh, niende hivi. Unaenda hivi. Upiga mlima, utaremka. Oh, yani hapa hivyo. Yani ndenda hivi. Ama ndenda hivi. Uende hivi. Pade hivi. Upiga mlima, nipige mlima. Nipige mlima. Kuchapa. Oh, kufanya nini? Nipanda. Nipande? Mlima? Usitumie ni. Nipande mlima? Hiyo lugha ni si mbaya. Oh. Si kupanda. Yani kutravel kwa mlima hivyo. Kwa mkono wangu wa kulia? Mkono wako. Kwa mkono hivyo. Ndapanda hivi? Si kupanda. Oh, naenda pande gani? Unaenda hivi? Hivi. Ukienda hivi, upande hivyo. Upande hivyo. Mlima. Oh. Utelemuke hapo, mpesa iko hapo. Oh, nienda hivi? Nipanda hivi? Oh, kuna mchezo bana. Si, kweli ama twende nikupeleke uko na chonji twende basi umeniambia unipeleke mpesa ndio unaenda kutoa pesa wapi mpesa eh nini umefanya mpesa ndio kwanza wui wui na nipesa.